wakati kamati ya siasa ya CCM Wilaya ya Ubungo ikiendelea na mahojiano katika ofisi za CCM Wilaya ya Ubungo yaliyopo Luguruni, ikifanya mahojiano na viongozi mbalimbali wakiwemo wenye viti, wajumbe wa halmashauri kuu, wanaoingia mikutano mikuu ya CCM ngazi mbalimbali, na pia wakifanya usaili kwa wagombea wote wa chama, akiwemo mwenyekiti wa wilaya, mwenezi wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu, mkutano mkuu mkoa na taifa. Media yetu ya CCM Wilaya ya Ubungo iliweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano na waheshimiwa wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa CCM Wilaya ya Ubungo. Kama hivi ilivyokuwa, hebu tufuatilie. Ubungo yetu, fahari yetu. Asante sana. Ha, kiongozi, habari za leo? Nzuri. Media yetu ya Chama cha Mapinduzi ndio inakupa nafasi uongee mawili matatu kama utakuwa unayo. Okay. Asante. Kwanza naitwa naitwa Teresia Sarwat Shihota. Ni mwanasisi wa Chama cha Mapinduzi. Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Hii ni mara ya pili nagombea. 2017 niligombea nikashika nafasi ya pili. Kura zikawa hazikutosha, kapita mwenzetu Mgonja, na sasa hivi nimerudi tena kurudia nia yangu tena ya kupata kibali cha wanachama wa Ubungo ili kuweza kushika nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Sema ni mara ya pili sasa utakuwa umetimiza mara ya pili katika kutaka nafasi hiyo. Ndio. Ya kutaka nafasi ya mwenyekiti wa CCM Wilaya ya Ubungo. Sahihi kabisa. Sasa ni lipi, kuna jambo gani ambalo ndilo ambalo limekuvutia wewe au limekupelekea kutaka kugombea nafasi hiyo? Yapo mengi, lakini kwa uchache sana naweza nikasema kwanza ni haki yangu ya msingi ya kikatiba ya kidemokrasia kwamba wakati wa uchaguzi umefika. Kwa hiyo tunarudi kwa wanachama ili waweze kututathmini na kuomba kibali cha kugombea nafasi. Lakini pia nina hamu kubwa na ari kubwa ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi hii ya mwenyekiti. Ikiwemo na kwamba wilaya yetu bado ni changa, kwa hiyo ina changamoto nyingi na inahitaji mtu mwenye uzalendo, upenzi wa chama, lakini mwenye jitihada ya kujitoa kikweli kweli katika kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwa haraka, kwa spidi. Wengi wapo wanaweza kufanya hiyo kazi, lakini tunashindana kwenye ile spidi ya kazi. Najiamini kwamba nina uwezo na nina hiyo spidi ya kupambania chama hiki kwa haraka zaidi na maendeleo yakaenda kwa haraka zaidi. Na nina uhakika ndani ya miaka mitano kama nitapata kibali hiki, basi spidi yangu itaonekana. Asante sana. Media yetu ya chama inakupa nafasi upate kuongea mawili matatu kama unayo kuhusiana na tukio letu hili la leo. Karibu. Asante mwandishi wa habari. Mimi naitwa William Masanja Mlenge. Nachukua nafasi ya kuombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kwa sababu ni demokrasia ndani ya chama, mwanachama kupigiwa kura au kuomba uongozi baada ya muda wa miaka mitano kuisha. Nimejipima, nina uwezo kwa kuwa nimeshashika nafasi mbalimbali. Actually kifuni nishamaliza nafasi zote za ngazi ya nishakuwa mwenyekiti wa tawi, nishakuwa mwenyekiti wa kata, nishakuwa mheshimiwa diwani, nishakuwa katibu mhamasisho vijana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hali hiyo nina sifa sasa za kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ubungo. Hivyo basi najua kama nitafanikiwa au kama kamati kuu itaulisha jina langu na wana CCM wenzangu wakanipa kura, basi nitashirikiana nao kwa kuleta maendeleo ya wilaya ya Ubungo.
kutoka katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM Wilaya ya Ubungo, eneo la Luguruni, mtumishi wenu mtiifu sana Alhaji Makoe wa CCM Wilaya ya Ubungo. Asanteni sana. Ubungo yetu, fahari yetu.